hesabiwa kwako kula kwako. Hata na haraka mingi hivi na haraka mingi na kumbe ni haraka kwenda kwenyewe. Kula kwenyewe si acha ndio nao tuanze kula kwako. Fanya tu budget huku kiona ni kwa ni normal unarudi hata kwa kwenyu kwa mzazi unakula sio kuja kudoa kwa watu. Umetochokesha Nairobi bwana. Eh? Bashiba hapa unakulanga kwenyewe. Nani kula kwako bwana? Eh? Bro. Angalia tunatembea tumenona. Umenona chakula ya jirani. Impress. Subongo bisha kwa cha akule tu kwa au chakula kwa majirani mama. Umeona naona hapa na una chakula za kuisha na majirani. Hapana mami, jifanyie budget. Iko. Tumechoka na wewe usikuje leo. Hii mambo kuja tunakuja kudoea chakula kwangu. Usikuje leo tafadhali. Sawa? Check bro. Eh? Sasa unajifanya hapo na mwili hapo unakula msino tunakulisha Nairobi. Anko, jifundisha kula kwako. Una ama kikikuwa ngumu unakuja tunafanyia budget ni ndio? Hivi. Mtazaji unakula kwa wenyewe kweli mzee. Anza kujifukula kwako bwana bwana boss eh? Hii mambo tunakulisha tunakusaidia Nairobi mzee na wewe ni mtu mkubwa bwana. Si poa bwana eh? Si fiti. Eh? Hapana hii mambo tumejaja hapo mtazani ati niulio unajilisha na sisi tunakulisha Nairobi bwana. Si poa bwana. Jivunje kula kwako bwana. Poa sana. Eh, nahisi uti yako mzee. Mtazaji wao sisi tunakulisha Nairobi kweli brother. Lani kula kwako brother. Kitu maana sana mzee. Unajifanyia budget at least unakula kwako unashiba, si ndio? Sisi hapa tukija kudoadoa brother. Mpiga suti hapa unakula kwa wenyewe bwana. Si poa bwana. Sisi ni wanaume wote. Tujitume tu sisi wote kweli. Ah, nakwambiaje? Kula kwako. Acha umetuchosha. Kula kwako bwana. Sawa. Sawa brother. Zungu na kumba mura za juu hiki zungu yako yote unakulanga kwa wenyewe. Aki leo usikuje tafadhali. Tumechoka na wewe. Usikuje kula kwetu. Hivi kumbe eh hey, sura yako umemaintain. Kuja kula home, kuja kula kwangu hii sura yako umemaintain hivi brother. Hii suti yako yote kula kwako bwana. Jifanyie budget. Usivaa tu mavaa masuti hapa na uwezi jilisha. Eh? Kulisha Nairobi bwana. Muda mabaya umevaa suti hapo umevaa nini ndio maana tuna na tunakulisha Nairobi bwana. Nini mbaya huyu? Kula. Hmm? Ama huyu akule kwake bwana. Hmm? Kula kwako sawa jifanyie budget mzee si ndio si pesa yetu tunapeleka kwa pombe nunua chakula tu unakula aki leo kule leo usikuje kwangu leo kula kwako sawa sawa nimechoka na wewe mami usikuje tafadhali sawa nakuomba tu leo usikuje kwangu leo kula kwako usikuje kwangu nisikuone kwa mlango wangu baba unajilisha na kumbe ni kwangu unakula brother leo fanya budget kule kwako ngana wewe mjamaa sawa hivi mbona unakuja kule unakula kwa wenyewe si poa kula jifunje kula kwako bwana chubishie bwana check madam mbona na chali yako usikuje kula kwangu leo yani kula kwako bwana unajifanya hapa tio na una sisi tunakulisha Nairobi yani kula kwako leo sawa hivi mbona unakula kina Fardoza usikula kina Fardoza wewe tumekuonya na tu hivi tushashiba sasa ka nguvu tu ama ni njao na kusikia mapembo kuja kule kwangu leo brother umenichosha brother jifunze hata kujifanyia budget kwa kwa nyumba si mambo tunakulisha Nairobi bro hesabiwa kwako kula kwako hata na haraka mingi hivi na haraka mingi na kumbe ni haraka kwenda kwa wenyewe umepiga safi safi hapo ndio unakula hatunajilisha wewe brother jo acha kula kwa majirani sasa hivi una mshahara jifanyia ka budget sio unakula kwa jirani saa yote eh brother jo usikuje leo sawa sasa uhesabiwe kwa wenyewe bado nani bwana ni Nairobi bwana ni Nairobi bwana kwako zoea kukula kwako hii mambo unakuja kudoa doa kwa wenyewe atupende bwana ni Nairobi bwana wenyewe ni siwazo tu kula kwako bwana itakuwa mzuri sana eh Siongee tuna uanza kula kwako bwana. Hapana wewe unakula kwa wenyewe saa yote ni kwa majirani jirani. Hai nani kula kwako bwana? Eh? Maana bwana jifanyie babu je buda una kitabu mzee mzee ndio unajilisha mzee na kumbe ni kwangu na kulanga brother. Eh? Wacha jo bro kula kwako hata leo bwana wewe. Eh? Kula kwako leo brother. Hii mambo unakula kwangu kila siku alafu ume